nitaunda kamati ya uratibu wa utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa hapa, lakini kamati hiyo itakuwa kazi yake ni uratibu. Jukumu la utekelezaji linabaki mikononi mwa wizara, taasisi mbalimbali ambazo ziko hapa na nyote mmesikia yale yanayowahusu. Kwa hivyo nitatoa muda wa miezi mitatu yote haya yakafanyiwe kazi ili tuweze kuweka sawa swala hili la matatizo ya fidia. Na ni vizuri, na hususan hili ni kwa Wizara ya Ardhi, tukafanyie kazi maeneo yote ambayo yanahusu sheria, kanuni zetu na miongozo kuhusu masuala ya fidia. Ambaye ana square mita 18,000 na kitu, nadhani ni shamba lile, yeye anachoomba alipo 10,000 tu, which is fair. Sasa yule hatukumlipa 10,000, tumeenda kuwalipa watu shilingi milioni 700 na kitu, halafu wamebaki pale pale. Sasa hapa kuna tatizo, na ningependa wote waliohusika na mambo haya basi wawajibike. Sasa wana hiari wawajibike wenyewe au tuwajibishe, lakini lazima tupate uwajibikaji katika eneo hili. Endeleo kwa lengo la kuimarisha ustawi wa wananchi. Hata hivyo, utekelezaji wa miradi hiyo uliambatana na changamoto kadhaa, zikiwemo fidia kwa ndogo, kutokuwepo kwa usawa wa uthamini katika mali za wananchi wa eneo moja, kutofanyiwa uthamini kwa baadhi ya wananchi walioathirika na utekelezaji wa miradi mbalimbali na kuchelewa kwa malipo ya fidia. Mheshimiwa Rais, kutokana na malalamiko yaliyojitokeza, uliunda tume maalum ya watu 8 yenye jukumu la kuchunguza malalamiko hayo kama ulivyoahidi katika maeneo mbalimbali wakati wa kampeni zako za kuomba ridhaa za kuiongoza tena Zanzibar kwa kipindi cha pili cha awamu ya 8 ili kuhakikisha mchakato wa uthamini na ulipaji fidia pamoja na kutoa mapendekezo kwa serikali kuhusu hatua zinazopaswa kuchukuliwa.